15 anasema sina nafasi, akiambiwa tuko 70 anasema nina nafasi. Lakini mtumishi wa Mungu ni wajabu sana, yeye anaanzia na mtu mmoja kumhudumia mpaka maelfu na maelfu wasiojulikana huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mmoja au wawili au watatu, Mungu amemwita kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna hiyo, na kwa sababu semina nzuri ilikuwa na upinzani. Sasa somekia na pikipiki, wametoka na gari nzuri, fika njiani, shetani anazuia hata gari sije. Gari karibika na wao wasema, gari weka hapo, gereji ingia mara moja, sisi tunaenda. Kwa hiyo tunaona kwamba itakuwa ni semina nzuri. Tunaona kuna upinzani mwingi sana, ujue kuna kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka yeye atasema jina lake, yeye atajitambulisha, atasema jina, sasa msemee. Lakini sisi kama wenyeji lazima tumuonyeshe pendo la kumkaribisha kwa pamoja. Baadaye kama utafanikiwa kumpa mkono ni sawa, lakini baada ya ibada, lakini kwa pamoja yetu sisi sote, basi tungesimama na yeye ndugu ataketi. Yuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye anachukua matukio moja kwa moja, na hili yanachukuliwa yanarushwa moja kwa moja kwa dunia nzima leo, ita sokoni wani tutaonekana dunia nzima leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watajua kumbe kuna sokoni wani kule Tanzania, Arusha, na sokoni wani, na tutashare mafundisho mbalimbali na watumishi wa Mungu wengine na watumwa wa Mungu wengine. Hebu tusimame sasa tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu kutoka Kisongo. Ndugu yetu anaitwa ndugu Elia, ni rafiki yetu, kijana wetu, ni mshirika wetu wa Kisongo, na amemleta ndugu kumuonyesha njia, maana ndugu hajui njia, hajui sokoni wani. Kwa hiyo nilimwomba kijana wetu amsaidie amlete. Hebu tufanye kama kawaida yetu, tupige makofi mara tatu ili tuende pamoja. Baadaye tunasema karibu sana mtumishi wa Mungu hapa sokoni wani, na Mungu akubariki. Inatosha kabisa. Moja, mbili, tatu. Karibu sana mtumishi wa Mungu hapa sokoni wani, na Mungu akubariki sana. Mimi nitampa mkono kwa niaba ya kanisa lote. Na ninyi mtapiga makofi. Karibu sana. Msiwe mbali. Amen. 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 Basi baada ya kusema machache, ameshajisema nyumbani, na ndugu Fredi hapa ni nyumbani kwenu. Ukiona watakatifu wa Bwana, basi na wewe ni mtakatifu wa Bwana, basi uko nyumbani kwenu. Uwe na amani, na sisi tumeokoka, tuna amani, tunakupenda. Kwa nafasi hii basi tunataka tusikie neno la Mungu kwa muda mzuri. Najua mvua, wengine wanaweza kupata kikwazo cha mvua, huwa ni mvivu, lakini ningeomba mama mchungaji angefika hapa mbele akatuombea kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Lakini ningependa kuona tumekaa vizuri pia. Kaa vizuri na usikae mbali sana. Lakini pia uwe na daftari lako, uwe na kalamu yako, sio mbaya, na Biblia. Hiyo ndio zana ya kazi. Kwa hiyo nafikiri kuna jambo sawa. Asante.
mbingu kwa mtumishi wako. Umepanga mafuta jioni ya leo. Useme na roho zetu Bwana. Tumekubali, tunasema ndio. Tunasema ndio. Tunasema ndio. Tunasema ndio kwako. Asante maana Bwana, unatupenda ndio maana kila siku natuasia mawazo yaliyo na maana. Ninaomba kidogo uwepo wako Bwana kwa mahali hapa. Asante kwa mtumishi wako. Asante maana tayari unaenda kumtumia. Tayari wapo Roho Mtakatifu. Tayari kuzungumza nasi. Tayari kutamalaki mahali hapa. Tayari kutugusa. Tayari kutamalaki mahali hapa. Tayari kutudumia Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunakushukuru. Tunalibariki jina lako. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu kwa sababu umetenda. Nimeomba kidogo mno, utafanya mengi kwa sababu wewe ni mtoshelevu wetu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuseme amen wote. Amen. Naweza kuketi vizuri taratibu na nikuombe sasa. Kaa vizuri kwa uwepo wa Bwana huu ambao tumeupokea na tunakwenda kusikia neno la Mungu vizuri. Tumishi wa Mungu Freni na alipokuja Tanzania, alipoanza kuja Tanzania alikuwa hajui Kiswahili kabisa vizuri. Sasa tunamshukuru Mungu, alikuwa anahubiri Kifaransa tu. Lakini tunamshukuru Mungu wa mbinguni, sasa hivi hahitaji mkalimani. Anasimama yeye mwenyewe na Mungu amemsaidia. Roho Mtakatifu amemsaidia haraka sana. Haraka mno, na pengine Mungu alikuwa anakusudi juu ya Tanzania. Kwa hiyo anahubiri Kiswahili vizuri. Ukiona Kiswahili kinani, kaza sikio lako vizuri, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, usipitwe. Lakini anahubiri Kiswahili vizuri. Usiogope. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni nabii wa Bwana, Bwana amemwita, Mungu amemwita kwa wakati maalum. Kuna wachungaji wa ovyo ovyo mtaani huko, manabii wa ovyo ovyo, mitume wa ovyo ovyo, lakini huyu ni Mungu amemwita kwa mafuta mazuri. Amen. Sisi tumekuja kuweza kushangilia Yesu. Bado nataka mtumuliza kushangilia Yesu. Nimeona watu anashangilia kwa ajili ya sherehe, kwa ajili ya pia. Mimi nataka mtumuliza kuweza kufanya zaidi kwa ajili ya Yesu Kristo. Nasikia mtumuliza kuweza kushangilia Yesu. Shangilia Yesu. Hakuna mtu ataweza kushangilia Yesu hata dakika tano. Nimeona mtu amesimama kwenye jua masaa matatu anasubiri watu wa siasa wachezaji pia anapiga tu makofi bila kupata chochote. Mesisi pumzi yetu inatoka na Mungu wetu anaitwa Yesu Kristo. Sasa mtu mmoja kuweza kusangilia Mungu wa kweli, shangilia Yesu, pigia Yesu makofi. Sema ndani ya kanisa mtu ya kwanza anakaa siti ya kwanza, mtu ya pili anakuwa na siti ya pili. E, kama malaika baraka anakuja anaanza na siti ya kwanza. Kama umeona mtu hamna hata iko na watu nyuma anageuka na uji. Ndio umeona mtu ataweza kufanya miaka tatu kanisani bila kupata jibu. So wewe unaangalia mbele yako, kama iko na kiti kwa wazi wewe unasubiria tu. Fanya mazoezi kidogo. Kama unaona tu kiti wazi wewe unasubiria. Mtu anakimbia kiti ya mbele kama iko na pepo, kama iko mchawi, kama iko na kiti ya ushirikina. Na kama wewe mtoto wa Mungu unakuja kanisa, unakaa na kiti ya mbele. Amen. Wewe mwenyewe angalia vizuri, kama iko na kiti kwa wazi mbele yako panda.
na kusaidia kubarikiwa maisha. Bado weka majiti ya wazi si mbili, si tatu. Panda, panda, sisikia hivi, panda. Na usubiri na kabla, kuliko na kiti mbili, tatu. Unajua hata huko rais, huko ufalme, huko nani, ndani ya kanisa, unafika nani? Unafika mtoto kwa sababu tuko na baba mmoja tunaye Yesu Kristo. Nasubiri bado yuko na kiti mbili, wazi. Mmoja katikati, kuzee panda hapa katikati, sogea, sogea, sogea panda. Kiti moja yuko hapo, unakimbia nyuma. Amen. Kama unaenda ukana kiti ya nyuma, Mungu anaona deja kabisa media. Hakuna mtu mwingine anaweza kuingia. Kama hivyo Mungu anaona kibali yuko na watu, tunaomba Mungu anatuma malaika ili kila kitu kinabadilika. Amen. Nashukuru Mungu sana kwa sababu tumepanda mlima ya baraka kubwa sana. Nimezoea kupanda mlima siku 40, siku 21 wiki. Na siku moja tumepanda kwa ajili ya siku tatu, tumefika, Mungu amesema inatosha. Tumepata baraka zaidi. Amen. Amen. Nashukuru Mungu sana. Mungu awabariki sana mtumishi Zakaria. Naomba Mungu awabariki tena huduma. Kitu cha kwanza nashukuru Mungu sana kwa sababu Yesu ufalme ya mbinguni imeshashuka. Nataka kuanza mianza tu mbili. Watiko karibu na kwangu. Ninafahamu ki kila sehemu naenda hata na muda mariti. Mara nyingi mvua inanyesha. Kama unaona sign ya mvua hii tu hii agano mimi na Mungu tu. Sisi tayari iko na jibu ya Bwana. Amen. Nimekuja kumwambia mtu mmoja leo siku ya dhiki ya maombi ya maisha yako. Amen. Na kuwepo hapa leo Jumanne na kuwepo hapa Alhamisi. Ina kuwepo hapa Jumapili. Amen. Amen. Lakini Ijumaa, Jumamosi, Jumapili jioni niko na mkutano huko kabla kufika kama naenda Moshi. Namaliza hapa Jumapili narudi. Na programu yangu nashukuru tu Mungu hii mara mwisho mtaraje ili anafaa mtaraje anapata tu tarehe mara moja anapata. Mimi kuna watu wanasubiri mwaka mwingine miezi mitatu miezi sita hajapata. Nimeona kile tumefika ni kati ya Mungu. Amen. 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 Salia watu watatu sema na Nabii Fredi ya kusalimia sana. Barikiwe sana. Leo nataka kuongelea kwa ajili ya kitu moja inaitwa chanzo. Asiki kama unafia vizuri. Chanzo. Unaona kila kitu inafanikiwa ndani ya maisha ya mtu kama ajui chanzo, anapitiza tu muda tu. Ndio umeona watu mingi sana wanakuja kanisa iko na shida kingine, anaomba vitu kingine bila kujua chanzo ndio kitu gani ndani ya maisha yao. Amen. Amen. Lakini hiyo kweli ifunu Kristo anajua chanzo ya maombi inaanza wapi. Amen. Amen. Ndio unaona leo iko na kitu inasumbua watu. Unasikia mtu msema sema Mungu Baba, Mungu Mtoto, Mungu Roho Mtakatifu. Mwingine anakubali, mwingine anakataa, mwingine anasema kitu gani? Pake inaanza kusumbua watoto wa Mungu. Me, nataka kurudi chanzo. Huku nani najina maombi pina kuingia na mobili, naamini ki maisha mtu mmoja inabadilika. Unajua, kama bado, ujui nani unaomba, na jinsi ya kuomba, unateseka sana na maisha. Amen. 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 Mimi nafungua tu mobili, bado najaingia na mobili. Ndio umeona mtu mwingine iko kipofu ya roho. Anaanza, anaomba, anaomba, anaomba Biblia ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema unaingia na uwepo ya Bwana. Dakika kidogo unapata jibu. Ndio unaonyesha kitu mmoja. Amen. Kama hii kunjona kijini.
Nataka usimama naonyesha kitu moja. Amen. Nataka ufundisha mtu. Amen, watu nyingi sana tumezoea kuomba. Hii mtu yuko na shida, nakupa mfano. Unataka kufukuza pepo. Ukitu yuko mbele yako hapo. Maombi yuko kama sila, kama kitu ni misika. Mtu amekaa hapa, leo unapiga hivi. Unapiga hapa. Unapiga. Unafanya kazi ya kupiga. Maana yake huwezi kugusa mtu. Amen. Amen. Sikiliza vizuri. Hii inaongelea tu kwa ajili ya baba, Mungu mtoto, Mungu. Kwa sababu nataka unaelewa vizuri kwa nini Biblia inasema hivi. Kabla uzo. Umeona pia nataka mtu mwingine nataka watu wawili tena huko. Nataka tena watu wawili. Ndio sifa baraka. Naanza kufundisha na kuendelea kuhubiri baadaye. Kata kwa wewe, acha Biblia baba. Simama hiyo. Ndio simama tu mtu mmoja. Amen. Sio mtu ajiko piga sila. Na shida. Akuteseka na naomba mtu wa tatu. Ajiko piga sila. Akuteseka tu na maisha yake yote kwa sababu anaomba vitu ajui kuomba. Nakupa mfano. Hapa tuko na Mungu Baba, Mungu Mtoto, Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Hivyo wewe kama unaomba, umeona mtu anaomba na ajui kuomba. Amen. Kwa sababu kama Biblia inaongelea kwa ajili ya Mungu Baba, maanake mtamejenga duniani ulimwengu, eba sharti zote toka kwake. Amen. Amen. Mungu nataka unabariki maisha yangu. Mungu nataka ubariki maisha yangu. Kama unaomba Mungu Baba bariki maisha yangu, Mungu anashuka puf, amesema weka fungu ya 10 hapa. Weka nusu ya sadaka ya nyumbani yako, ulivyouza nyumbani yako weka nusu hapa tupe. Kama hujafanya, Yesu utabarikiwa. Amen. Sikiliza vizuri vitu nasema. Tuko mtu mwingine anaomba, ajui Mungu Baba ni nani kwa sababu hajua kuomba. Mungu ndio anaomba Elohim, El Shaddai. Soma kwenye Biblia vitu Elohim na El Shaddai amefanya. Paka aa zinafunguka, mtu anaingia ndani. Amen. Amen. Tuko na Mungu Baba, hakuna samani. Mungu Baba anaishi tuna vitu miwili, kuabudu na sadaka. Basi. Amen. Amen. Unataka Mungu kama Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Unataka Mungu Baba anashuka ndani ya maisha yako. Fuko jua kuabudu Mungu. E kila abudu unafanya, unafanya na sadaka. Sadaka inaitwa kitu inaumiza moyo wako. Yes. Kama bado hujatoa sadaka, kitu inaumiza moyo wako, bado hujatoa. Mimi nimepata neema kutoa nyumba, nimepata neema kutoa gari, nimepata neema kutoa manguo, nimepata neema kutoa pesa, lakini nataka kufanya zaidi. Napanda mlimani, nimetoa milioni 1,200,000 pesa ya kodi ya nyumba, bado najalipia mpaka sasa hivi. Nimetoa sadaka na nimesema hii ndiyo sadaka yangu ya kuende kuomba mlimani. Mungu Baba anaishi na kitu wawili tu, kuabudu na sadaka. Mungu yuko na wivu sana. Apendi utukufu yake inaenda na mtu kingine. Unakosea kidogo akuua. Ndio umeona leo watu nini sana anatembea na jina, anatembea na Biblia, lakini Mungu amesha tupo kwa sababu amesha gusa utukufu ya Bwana. Shetani anaishi. Me anaishi sio mbinguni, amesha tupuliwa iko hapa mbinguni, hapa duniani kwa sababu anataka kuchukua utukufu ya nani? Ya Mungu. Tuko na watu amejenga kanisa kama mazabao na pita kwenye TV, iko na watu 50,000 anafanya mkutano na wanini ya pyramid. Mungu ameshaacha muda nyingi sana.
Amen. Amen. Siku moja wanabii Habakuki 450 na manabii Exarte 400 kama 850 imechukua inchi mzima mpaka ufalme anapiga magoti na manabii Habakuki. Elia amerudi kwa Mungu Baba, amepiga magoti, ameanza tu kuomba, anaanza kutukuzu Mungu Baba. Baada ya miaka mitano Mungu Baba amesema na kunyesha mvua. Elia amesema nataka kumaliza manabii Habakuki, na lakini nafahamu Mungu wangu anapenda sadaka. Ifo tunapeleka sadaka mlima ya Karmeli, kwa sababu juu ya mlimani kama tunaweka sadaka, watu ya Bwana siweka sadaka, Mungu akusikia wivu. Kwa ajili ya wivu akumaliza mamiungu ya Baali. Ni kazi ya Mungu Baba. Tuko hakuna mtu Yesu kusogea mbele ya Mungu Baba kama Baali azatakaswa maisha yake. Ni sema Biblia inasema. Tumefika na kipindi ya mwisho. Huyu Biblia anatafuta waabudu ya kweli. Iye naomba Mungu na roho. Ipina nini? Na kweli. Kwa nini Biblia imeenda na roho? Uwezi kuingia na roho ya mtakatifu kama wewe si mtakatifu. Mtanawaza kama mtanaongea lugha. La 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 la. Ndiko na wewe mtakatifu. Mtanawaza kama umelala umeota, ndiko tuko na wewe mtakatifu. Mtu mwingine anawaza kama mtanikutabiria, ndiko na wewe mtakatifu. Hivyo Mungu akupenda tunapata muda kuongea vitu, lakini Mungu Baba anapenda vitu wawili tu kuabudu. Kama unaabudu, fanya kila kitu na sawa, kila kitu kwa mbele yako. Umeona Yesu, una sawa, umeona Yesu Kristo yuko hapa. Hebu unaanza kuabudu Yesu. Unaanza kuabudu Mungu Baba, kama unaabudu Mungu, Mungu Baba, sawa kila kitu. Mwambie duniani hakuna mtiko zaidi yako. Amejenga dunia mzima na siku moja. Mesisi hata wazungu inajenga ghorofa, inafanya miaka mitano, miaka 20. Mtu anajenga nyumba, hakuna mtu anaweza kumaliza nyumba tena wiki moja, hamna mtu. Amejenga dunia mzima. Mpaka leo tunajenga, tunajenga, tujamaliza kujenga. Bado iko na maeneo mengi sana. Nimeangalia dokumenta moja, wiki mbili imepita, amesema sehemu yote tumejenga duniani ijafika hata huko. Amen. Amen. Mekazi ya siku moja. Mungu Baba anapenda utukufu. Anapenda sadaka. Amen. Amen. Kwa kama unajua kuomba, unajua mimi na mimi niko na shida, nataka kitu fulani naisha, unganisha maombi yako na sadaka na kuja kanisa. Amen. Inabadilisha maisha yako. Sadaka sio 1000, sio 500, sadaka iko kitu inaumiza moyo wako. Sadaka sio kama pesa. Mtumie Yesu sema mimi natoa eneo, natoa gari, natoa nyumba, natoa nguo. Nimeenda Tabora nimetoa bangumu, nimetoa pesa. Hapa Arusha Dar es Salaam nimetoa magari, kibali nimetoa, nimetoa nyumba. Sio kwa sababu nataka kama zaidi, hapana, nataka kugusa moyo wa Mungu. Kama moyo wa Mungu umegusa, mambo yanabadilika. Kwa sababu kwa Mungu Baba hakuna samani. Unafanya makosa unakufa. Amen. Tunatoka huku tuko na Mungu mwana. Hii tunaitwa Yesu Kristo. Kwa sababu na Mungu mwana tuko na upendo na tuko na msamaha. Nimeona mtu anapata shida, naomba Mungu bali nimesimama mbele yangu. Yesu Kristo nataka unamaliza. Unamaliza tu kwa msemo, unasema kaka amen, amesema samehe. Nimekuja kwa ajili ya watu kama wewe. Sawa. Ni kitu
simama hapa, unapiga sinonimu, piga hapa, unapiga pembeni. Me unataka upigwa mtu. Unaomba Mungu Baba, huku samani hapana. Akuuliza kama amefanya kitu gani? Yeye amefanya kitu fulani. Ameangalia sadaka imegusa moyo. Poa. Unaona asubuhi mtu miguu hamna. Mtumie Yesu na bila kuamka. Mimi kuja kwa Mungu Baba anasema, "Eh, samee mara 777." Mimi ile siku moja Petro amekata hata siku ya mtu. Kwa! Ah! Amerudisha. Mimi Elia amemaliza manabii yote ya Baali 850. Ese mtu mmoja anaelewa. Amen. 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 Unaomba vizuri maisha yako yanabadilika. Mungu mwana nakuvutie baadaye. Sisi Mungu Roho Mtakatifu niko kama kamba inaunganisha watu na Mungu. Hiyo inaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Unafika kwake, akutakaswa mara tatu, akuunganisha na Mungu Mwana. Hizi kama anaunganisha na Mungu Mwana, ukoma kuishi maisha ya kusamehe, maisha ya upendo, ni maisha maendeleo. Amen. Ni mara nyingi nasema, sio kila mtu anaongea lugha, niko na wewe mtakatifu. Wewe mtakatifu iko kwa ajili ya watakatifu. Biblia inasema na siku ya mwisho mtu mwingine amesema, nimefanya muujiza, nimefanya mkutano mkubwa sana, nimepanda bandege, nimebadilisha magari, na Mungu mwenyewe amesema, wewe sijui umetoka wapi wewe. Amen. Kwa ajili ya nini? Sio muujiza. Sio kutabiria vitu, sita kusema tabiria, sita kusema fanya muujiza. Kazi ya kanisani sio kuponya watu, sio kufanya nini. Kazi ya kanisani kubadilisha maisha ya watu. Amen. Mtakuja mchafu amekoma watakatifu. Amen. Mimi nimeanza kufanya kazi, mtaanza kazi kwa mwisho, mtaweza kuanguka. Sio mbaya. Ni lakini ndani ya Biblia kila mtu iko nabii, kila mtu iko mchungaji, kila mtu iko apostle, kila mtu iko doctor, kila mtu iko fulani. Matuko la Mungu mmoja jina yake Yesu Kristo. E Biblia inasema kama wewe uko mkristo, fuata Yesu. Unasoma Biblia vizuri, kila mtu amefanya makosa, mimi Yesu Kristo hajafanya makosa hata moja hajafanya. Amen. Amen. Maana yake Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu. Kama unakuja kwa Kristo, unaungana na Mungu Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza anaonyesha wewe maisha yako. Umeangalia, mimi niko malaya. Kwa nini mimi nafanya kazi malaya? Nimekubali kuacha. Mimi naongea wongo. Kwa nini naongea wongo? Nikubali wongo. Sio mtu anapoongea na wewe, Mungu Roho Mtakatifu anaenda kuonyesha wewe maisha yako. Kama unaona mtu anashika Biblia, anaendea maisha mchafu, sio Mkristo. Wewe unawaza na nyumba ya watafamasha Biblia mna? Wewe unawaza na nyumba ya munganga Biblia mna? Tuko na kila kitu meipu jina ya Yesu ndio. Ni siku moja wafungwa kosa nini kufukuza pepo. Kwa jina la Yesu anapiga hapa. Kwa jina la Yesu. Pepo mima. Tunakupigwa. Pepo anaangalia tu hivyo tu. Hii kitu gani? Anafukuza kitu aone. Me kama Yesu ame kana unasoma Biblia vizuri, mambo inabadilika. Mtu huyu anafukuza pepo, mtu mtoto anapoteza ufahamu. Paka kifudi fudi, anafanya kifudi fudi, wanasema Swahili hivi. Paka nani da maji inatoka mdomoni. Ana anaanguka kwa purpose nende kuomba. Pepo ijaanguka. Amen. Ni kama Yesu amefika, ametafuta mwanzo, amesema wewe bu achie. Unasoma historia imeanza na bu. Kuomba iko vizuri. Mefuko jua jinsi ya kuomba na chanzo ya kila kitu. Kwa sababu kazi ya kwanza ya Mungu Mwana, kwa sababu Mungu Mwana amekuja, kazi yake ya kwanza, kwa sababu